not see, for the seed that flows in you, dhambi ambayo inateremka kutoka kwa Adamu, Kristo alikuja kufa kwa sababu yako. Hakuna njia nyingine ya kuondoa dhambi isipokuwa damu. Bali karama ya Mungu, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wangu. Angalia ndugu, inatumika pale mshahara wa dhambi, mshahara karama ya Mungu, mshahara ni malipo kwa dhambi.